Swala la mila komavu ya jamii ya wafugaji wa Samburu na kutokuwa na ufahamu limetajwa kuchangia unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa wa virusi vya HIV katika kaunti hiyo ya Samburu. Haya yamejiri katika kongamano la wadau mbalimbali linalowashirikisha wanahabari katika mji wa Maralal kujadili mikakati ya kukabili unyanyapaa huo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi. Kongamano lililoleta kwa pamoja wadau mbalimbali wakiwemo wanahabari kujadili mikakati ya kukabili ongezeko la unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa wa virusi vya HIV na dhulma za kijinsia kwenye kaunti hii. Kiangalia saizi vijana wengi Samburu wanamkuswa na HIV rate kwa high sana. 4.3% ni juu sana. Watu zaidi ya 9,000 wanapata wako na HIV Samburu. So I think SPLN ama Samburu Positive Living Network wanafanya kazi nzuri sana kwa masuala ya vijana na hata media ili mambo ya HIV iende chini sana katika kaunti ya Samburu. Sana Maral HIV iko juu sana. Watu wengi hawajui vile virusi zinaambukizwa na pia kuna ile uoga ya kutokubali na kukataa madawa. So hiyo ndio ina contribute sana kwa uzambazaji wa ukimwi kati ya mama na mtoto. Na ndio maana kuna wale watoto wadogo ambao wamepatikana na virusi. Lakini wadau wanapoibua lalama la ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV, je, ni sababu zipi zinazochangia maambukizi haya na unyanyapaa huu kushamiri katika jamii? Yenye inasababisha unyanyapaa. Ukitembea kule kijijini ama huko kule mashinani, watu wengi labda hawana hata maarifa. Wengi wao nadhania walio na virusi ni wale watu ambao wametoka town, kwa sababu sisi ndio tunatembea. So ukijaribu kuambia wakati mwingine sisi hatuna ama mkuje mpime, wanasema nyinyi ndio mko naye kwa sababu mmetoka kwenye jijini ama majiji kubwa kubwa. We can go there into community to teach people the importance of coming to hospital and being tested. Also we go and educate the women there, youth there outside in the villages about this disease called HIV and AIDS, because it's killing many people and people are just quiet. Wanahabari nao wametakiwa kutoa taarifa sahihi za kutowapotosha wakazi ili kwa pamoja kuona kuwa wanaweza kukabili ongezeko la maambukizi haya na dhulma hizi. Kama wanahabari nahisi kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba ule ujumbe ambao tunautoa kwa hii jamii hususan hapa kaunti ya Samburu tunawapatia the correct information na vile kuhakikisha kwamba hakuna unyanyapaa. Ni ile taarifa, unajua wengi wanaamini sana vyombo vya habari na wakazi wote wa Samburu County kuelezea kuhusiana na swala hili la virusi vya ukimwi na aswa kuweza kumaliza swala hili la unyanyapaa katika jamii. Na kama vile tunavyojua kwamba sehemu hii ni sehemu ya wafugaji, ni kongamano la siku mbili litakalo hakiki kikomo hiyo kesho na maazimio ya kulemaza maambukizi na unyanyapaa huo. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.